Hi, Steph. Ziko poa zinakufa kufa tu. Si ndio maana nakwambia nataka kitu inaweza fanya kazi nzuri na singangani sana. Hey. I'm so tired and frustrated. So you know me, I don't like weak bites. Of course, I want it flexible. Nikigusa tu hivi. Ni hard na refu. We, kwanza saizi vile kuna dry spell. Nina need my pipe sana. Si uniconnect na wale wase wako. Wewe, ate waze wa gani? Si wale wa Coninx pipes. You need to get hose. Coninx hose pipes, durable and flexible hose pipes, available in supermarkets and hardware stores. Coninx hose pipes, making water flow.